Hello guys, karibu kwenye kipindi hiki. Leo tutajifunza namna ya kuinsert namba kwenye Microsoft Word, namna ya kuinsert namba na Roman kwenye kazi yako au assignment umepewa ELSA au individual activity. Namna utafanyaje kuweza kuinsert Romans, labda kazi yako ilikuwa inatakiwa include Roman na namba. Leo kwenye kipindi hiki utaenda kuelewa namna gani sasa utaweza kuweka page number, pia na ukaweka unaweza kuanza kwa kuweka Roman 1, Roman 2, Roman 3, Roman 4, Roman 5 kama introduction, alafu zinazofuata ukaandika page number 1, number 2, number 3 na kuendelea. Twende tuanze kazi. Tuseme labda hii ndo kazi yako, ni kazi yako ambayo umefanya mwenyewe, ukaamua sasa kwa namna gani uweze kuinsert page number. Tunaweza kuanza kwa kuinsert page number kwanza. Unakuja hapa, una insert page number hapa hivi, una click, unakuja ku close hapa, unakuja kuona kazi yako ina page number namna hii, ina page number page 1, page 2, page 3 na kuendelea hadi zinaishia page number 32. Je, tukija upande wa kuinsert Roman inakuwaje? Kuinsert namba za Kirumi yenyewe inakuwa vivyo hivyo. Tunakuja kwenye insert, tunakuja moja kwa moja kwenye page number hapa, tuna click, unakuja kwenye format page number, hapa una click. Ukisha click namna hii, unakuja kubadilisha hapa kutoka kwenye namba za kawaida kwenda kwenye namba za Kirumi au Romans. Una click hapo, unaenda kuangalia namba za Kirumi ziko hapa chini, una click. Ukisha click hapa inakwambia start at, lazima utasema ina start 1 Roman hapa hivi. Unaandika Roman 1 hapa, unapiga okay. Ukishapiga okay, unakuja kuona kazi yako tena yote, kazi yote kwa ujumla. Mara kwanza kumeweka page number, ikaandika page number kama kawaida, lakini sasa umeweka Roman, imeandika Roman 1, Roman 2, Roman 4, Roman 3, Roman 4 hapa hadi mwisho huku ambao ni set 2. Je, kwa namna gani sa kazi yako hii hapa itaweza kuinclude both Romans and number, include namba za Kirumi zote na pamoja na namba. Utafanyaje? Kitu cha kwanza cha kuzingatia, labda tuseme kazi yako ulikuwa unataka include first, hapa juu iwe na Roman 1, Roman 2, Roman 3, Roman 4 na Roman 5. Lakini zitakazofuata kuanzia Roman 6 iwe ni namba 1, ni namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Utafanyaje? Kitu cha kwanza unakuja hapa, unakuja kuangalia hiyo page
unakuja kuangalia sehemu ambapo unataka kubadilisha kwamba ziwe namba. Hii hapa tuseme tubadilishe kuanzia page 6 iwe in term of number. What we can do, sikiza kwa makini na uweze kufuata stage hizi ambazo ninaenda kukupatia. Hii hapa ni Roman 5 hapa. Tuseme hii hapa Roman 5 ilikuwa ni kama introduction kwenda juu. Roman 1 hadi Roman 5 ni kama introduction, lakini page inakuja kuanzia hapa. Kuanzia hapa. Nini utakachokifanya? Utakachokifanya unaleta pointer yako hapa mwisho wa page Roman 5. Ukishaleta hapo, tunakuja kuangalia layout hapa. Layout, una click layout. Ukisha click layout, lengo la layout tunakuja kuangalia upande wa breaks. Maana yake kazi yako unaenda kuitengenezea break vipande kwamba hiki kisitengane, kisiunganike, yani unavikata kata kutengeneza break. Una break down kazi yako, maana yake una break ili uweze kutengeneza juu Roman na chini namba. Ukishapiga break hapa, una click break. Ukisha click break, itafungua kwa namna hii hapa, imekuandikia page hapa inayotuhusu sisi. Unakuja hapa kwenye section breaks. Kwenye section breaks, kwa sababu tumesema kuanzia Roman 5 iwe, kuanzia Roman 6 iwe ni namba 1, namba 2. Maana yake si akini, kumbuka pointer tumeweka hapa kwenye page namba Roman 5, kwenye page Roman 5, lakini ambao tunatakiwa tu break, yani tunatakiwa tuweke namba ni Roman 6, Roman 7 na kuendelea. Tutakachokifanya, tunakuja hapa kwenye next page, tuna break next page kutoka kwenye 5, ile next page inayofuata ambayo ni Roman ya 6 itakuwa ni namba. Una click kwenye next page, una click. Ukisha click next page, usifanye kitu kingine, nenda moja kwa moja kwenye home. Kishaenda kwenye home, unakuja kama kawaida kwenye ukisha click home, unakuja hapa kwenye seti, unakuja moja kwa moja kwenye page number, una click. Ukisha click page number, unakuja hapa kwenye format, una click pia. Ukisha click format, unakuja kuchange hapa. Kuchange, unaangalia namba zako, namba ambazo ndo hizi hapa, unaziclick. Ukisha click hapa, itakuuliza kwamba hizi namba zistart by ngapi. Unaweza kuandika hapo, kwa sababu inaishia Roman 5, inayofuata itaanzia namba 1, namba 2. Unaweza kuicommand mwenyewe hapo, unaweza kuandika namba 2 kama unataka ianzie namba 2, namba 3 isianzie namba 1, ni wewe mwenyewe, lakini mimi mwenyewe hapa naweka ianzie namba 1 kama ilivyo hapa. Basi napiga okay. Nikishapiga okay, basi utakuja uone kutoka hapa kwenye Roman 5 hapa, inayofuata kwa chini, utakuja uone ni namba 1. Utakuja uone ni namba 1 imekuwa namna hii, namba 1 utakuja uone hii hapa hivi. Kwa hiyo hapo tayari tutasema kazi yako ulibreak na ikaja kutengeneza namba zingine kwa chini, na unakuja kuona moja kwa moja imebakana ngapi, na 27 namba. Mara kwanza ilikuwa ni 32, maana yake zile 5 zimekuwa kama Romans. Asante sana kwa kunisikiliza na kwa kufuatilia video hii. Kipindi kijacho tutajifunza namna ya kuweka page number in term of odds and even. Kitu cha msingi
unaweza kusubscribe my channel kama nilivyosema hapo awali, ili usiweze kupitwa na kipindi na notification mbalimbali unazipata. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Asante.